kuvunja ndoa msiba. Kujenga ndoa ni kazi, kupokea na kutoa. Enzi za utandawazi, ukipewa nawe toa. Kazana kufanya kazi, jenga, acha kubomoa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Kufunga ndoa si kazi, kuolewa na kuoa. Msomi na mjakazi, kazi kudumisha ndoa. Usifanye ujambazi, mtumbwi kutoboa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Ukitoboa jahazi la mapenzi ya kindoa, kwa maneno na mavazi matendo ya kukomoa, maji yenye kiangazi yataizamisha ndoa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Hata kama kwa machozi inusuru ya kondoa, usifanye uchokozi mwenzako kumdonoa. Ukidhani vipodozi uchungu vitaondoa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Jitume ifanye kazi kudumisha yako ndoa. Ikibidi panda ngazi na dondoo kudondoa. Jaribu kuwa muwazi na hofu kuiondoa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Kumbuka ni uchaguzi kudumisha yako ndoa. Hivyo fanya maamuzi vikwazo kuviondoa. Malofa na wachuuzi msivunje zenu ndoa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Hebu Yesu mkombozi ajuae kukomboa, awe wako kiongozi apate kukukomboa. Akupatie na njozi kuokoa yako ndoa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Akupatie nidhamu uthamini yako ndoa. Kama Eva na Adamu, dumu kuwa mwanandoa. Ndipo lako tabasamu machungu litaondoa. Kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba.